Isha jama na bete kaiti gothira gashiate ilago kofrorine na omuthenya na ikere kariyaruhia. Ati? Muthenya waira mubuga wakivira keno kova kiera hura dereti ya hudheri wa vagi kwe omarua. Akiuga vrori ogehebiria mwereke na usio niu kuhota kuiruga mirila kibesha na oho gutura mieke meigia mawira kwe beo jithi. Liedikithia liri likiyu kio na jila itiga ni tani ya Kenya. Amwe makihurahe na kuga thegani alua kahida karia maretele ile karigu kinya. Aliage makiuga mati kweda dai mono ya mudheba usio hakuhenao. Wabangi ina madhara yote. Kubangi waje kubaliwe. Juni mumea. Natoka kwa shamba na tekenezo terek. Kwa hiyo na ni dawa. Mwezi elewana la sigara lakini bangi ina ugonjwa kama TB. Upande yangu na support bangi kwe sawa. Makinyamaruru makiwa dho kwa gagu koroma gikinyukio ni momara haya mwe omiridu wa agwe tinguria. Uli ya makoleto makimihudhira na mationa kanaye. Bangi inaona ikubaliwe. Kwa maana sahi mimi nimeitumia kama miaka 20. Je, ni dhuru? Sioni madhara yote kwa bangi. Juu ni kitu inatoka kwa shamba direct, ni mumea. Si kitu inapitia kwa mashini na prosesi o chemical kama kitu yote. Onakuli uguo, daktari wa Better Healthcare, Caroline Mwai. Aroigo hodheri wa vagi, ogiaga kuroro na uigiriki. Ni ugwati mwenene kule ogima wa mwiri hali muhodheri. It's taken excessively. Kana egenyuo enyige, nilehaga fatigue, nilehaga dizziness, kana lege konoga. Kana lege kakia muda kwa very paranoid. Akoro atari rest, akore restless, ata itago kideria. Akoro akiorora muno, kana lege akoro proactive. Nekuga terere, nekuga akoro go active more than you're supposed to be active. Wanakuri uguo taarigitani oigete kule itumi, jaiso gagiriria mahodhire mumera usio, na jira siya kuri gitaru waru. Tutaidagia in the surgery, kana hida tureka chemotherapy, nilutaidagia adugiru magia na nausea, kana vomiting, after chemotherapy. So, hedirea wa heo dawa ina those compound, compound iso sikologo denyo wa cannabis, kana fagio, nilutaidagia kuri reduce that nausea. Ona ligine tutaidagia ku improve, adole matara hota kuri iliowega, nilutaidagia na ku improve appetite. Liedikithiri ya ko, thiriukete olele mishimiki kure tuwegisaka ya, dhudha wasi ya nasi ya oko guatio ni mutego wa uhudhiri wa vagi. Naru mehitete na kuga matige tikira udu tausio kuhani kama kiona gira. Todona adomani wa vagi otide wera melu tagira. Adomani wa vagi nekolirima maririmaga. Maga torama nyoba. Otare ginya ichebe mako ya madhia mogoda. Edo ketia na keige onadhuri ya ito. Kiwe gero ndethi na abele na kuhudhiri ole. Noto oneo utuha na tatumia. Todwadhuri ya igene yo matu mamehudha gira. Okoth arahiga waga tatu hariari ya makoleto makiede kithia vagi kuheo maruwa guko furulini. Dhudha wagwanda ogot kuma kaunti ya Siara. Na moro wa Raila Odinga ulea wede kithetie kuye nageikaro kumulika ulea vagi kuheo maruwa. Muthenya wa juma ine furi wa South Africa ni rahe beidie uhodheri wa vagi na kuagithia kia na isu jaithato siagativa wa furuli usio ilia ilagira gia uhodheri wa vagi. Leugi ya gwetelero ni kuona mwerekera ulea buge ikoya. Wona yaso kereria kumana na medekithia maya. Hihiwe muruga mwaku ni uriku.